DJ Slim, unajua watu wengi wanajiulizanga mbona mimi napenda kuwa single. Kidogo kidogo unajua nilikuwa na wife yangu tumekosana naye kiasi. Kidogo kidogo naona anapita na maji moto akiwa ameshikilia na hiyo saa nimedoze. Kidogo kidogo ananoa kisu. Wewe unafikiria nini hapo? Anataka kuchinja kuku akupikie kitoweo fiti. Brother, alafu ni Mkikuyu. Wacha nikae single. Woo-wee.